Mzigo unaanza na taharuki katikati ya jiji. Hapa tunakutana na bidada anaitwa Zina. Sasa tatizo ni kwamba alisafiri kwa teksi kutoka mji mmoja hadi mwingine, na hapa ilikuwa ni kituo chake cha mwisho. Lakini kitu cha kushangaza, bidada hakuwa na pesa kabisa ya kumlipa dereva wa taksi, na alichokuwa nakifanya ni kumtukana matusi. Yeye alikuwa anapita njia tu, lakini akajikuta anataka kutatua tatizo hili. Anajaribu kumwambia Zina kuwa matusi sio lugha nzuri, hasa kumtukana mtu anayekudai, lakini kinachomkuta naye anaunganishiwa matusi. Na hapa bidada akamwambia kwamba anajaribu kumtetea mwanaume mwenzake, lakini pia haogopi chochote. Anamwambia kuwa pengine naye hajasoma kabisa. Hapo ndipo mchizi akagundua kuwa huu ugomvi hauwezi kabisa. Basi mwamba akamsisitiza dereva kuwa aidai pesa yake mpaka atakapoipata, lakini bidada alizidi kuwa moto. Moja kwa moja mzigo unatupa katika ofisi ya na mdogo wake anaitwa Dalu, kwani na mdogo wake unafanya kazi ya kushona viatu. Dalu anamuuliza kakake nini ambacho kimetokea, maana mchizi amekuja sura imekaza. Na hapa mchizi akamwelezea Dalu kuhusu bidada Zina. Dalu anamwambia kwamba asimuweke kichwani, kwani atamharibia mudi ya kufanya kazi. Sasa kumbe mchizi ametoka sokoni kununua baadhi ya vifaa vya kufanyia kazi. Ikawa ni kwamba kuna baadhi ya vifaa ambavyo amevisahau kabisa na ni muhimu katika kazi, na hapa ikambidi Dalu aweze kutoka kwenda kuchukua vifaa hivyo. Mchizi akabaki anaendelea na kazi ya kushona viatu. Sasa huu mzigo unaitwa Soulmate na hii ni MR Studios. Usisahau kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, kisha like na kucomment, na ukisave na kushare utakuwa umetisha kinoma noma. Turudi katika upande wa Zina na dereva wa taxi. Basi hapa dereva amezuia begi la bidada, hataki kabisa kuliachia. Ndo hapo bidada akaanza kupiga kelele kwamba anabakwa, yaani alipanga kabisa kuzua tafrani ili aweze kupata usaidizi. Ndipo hapo Dalu akaingilia kati ugomvi ule, huku Zina akamshikilia mchizi kwamba alikuwa akitaka kumbaka. Maskini Mungu Dalu bila kujua ukweli akawa upande wa Zina. Sasa hapa Zina akamwomba bidada Dalu kama ana shilingi 10,000 amsaidie kulipia usafiri, na kisha lipa tu baadaye atamrudishia pesa yake. Sasa ubaya ni kwamba bidada Dalu pesa aliyokuwa nayo ni ya kwenda sokoni kununua vifaa vya kushonea viatu. Hapa Dalu akatoa kiasi chake cha pesa alichokuwa nacho ili aweze kulipa deni ambalo anadaiwa bidada Zina. Dalu akamalizana na dereva wa Zina, kisha akamuuliza Zina kuwa ana tatizo kidogo, maana pesa aliyotumia kulipa ni pesa ambayo angetakiwa kumnunulia kaka yake vifaa vya kutengenezea viatu. Hapa akamwambia kuwa atamfuata mpaka nyumbani kwake ili aweze kupata hiyo pesa, lakini Zina akamwambia hana nyumba kabisa, yaani hana pa kukaa kabisa. Hapo ndipo Dalu akagundua kwamba amekwisha kuyatimba. Basi moja kwa moja akamchukua Zina na kumpika mpaka katika ofisi ya kaka yake, na katika mazungumzo ya hapa na pale bidada Zina akamuuliza Dalu kuhusu wazazi wake, na hapa Dalu akamjibu kuwa wazazi wake walikwisha kufariki, yuko yeye na kaka yake tu. Zina akampa pole sana. Wakiwa katikati ya mazungumzo, mchizi akatimba na kumkuta bidada Zina, na kwa kuwa hawakuelewana ulipokutana mara ya kwanza, basi mchizi akaanza kumfokea. Akamuuliza Dalu, huyu mjinga asiyekuwa na tabia nzuri anafanya nini hapa? Na hapa ofisi ikaanza kuchangamka. Dalu akasema alimsaidia tu. Mchizi akamuuliza, nimekutuma kununulia vitu na unaniletea hii takataka hapa? Ubani kwamba bidada Zina hapendi unyonge kabisa, hivyo akaomba hataki kutukanwa kabisa. Dalu akamwambia kuwa ametumia pesa ya kununulia vifaa kulipia deni ambalo alikuwa akidaiwa Zina, jambo ambalo lilimkasirisha sana Basi mwamba akamgeukia Zina akimwambia kwamba hajui atafanyaje, lakini yeye anachokitaka ni pesa yake, yaani akimaanisha kwamba bidada amlipe pesa. Zina akajaribu kumwambia kwamba ana pesa yoyote kwa sasa, na hapa akamuuliza kama anaweza kumfanyia kazi ili aweze kurudisha kiasi ambacho anamdai kwa sasa. Mwanzo akawa amegoma kabisa kuweza kumsaidia bidada, lakini bidada akamwomba sana amwamini na hata ikiwezekana akae nyumbani kwake. Zina amshukuru Mungu sana kwa kuwa Dalu alikuwa ni mtu mwenye huruma sana, alimwonea huruma. Sasa mida baadaye kidogo, Dalu akamchukua Zina mpaka nyumbani kwao, na kwa jinsi anavyoonekana Zina ni mtoto wa kishua, hivyo hajazoea kuishi katika maisha magumu kabisa. Na hapa Zina alikuwa kumshukuru sana Dalu kwa kuweza kumsaidia, pia alimwomba msamaha kwa kuwa atakuwa amemsumbua, lakini bidada Dalu hakuwa na shida kabisa, na hawa wawili walionekana kuwa na furaha mno. Sasa kuku wa kizungu akaanza kuishi maisha ya kuku wa kienyeji, na hapa ulikuwa ni muda wa msosi, watu wanakula mandondo mzee. Kabla hawajaendelea kula, basi bidada akaingilia kati akiuliza wapi zilipo nyama. Akaongezea kusema kwamba hajazoea kabisa kula chakula ambacho hakina nyama. Basi Dalu akajaribu kumwelezea uhalisia wa maisha walionao kwa sasa, kwamba hawezi kabisa kununua nyama. Zina akaendekeza ushua, akasema kwamba hawezi kabisa
kabisa kula, kwani chakula kisichokuwa na nyama kinaharibu afya ya binadamu. H akaingilia kati akimwambia kwamba asile kabisa, hajalazimishwa. Mchizi akamwambia kuwa chakula amepewa bure, anachotakiwa kukifanya ni kusema asante tu. Na hapo bidada akawa mnyonge kidogo, huku Dalu akionyesha kabisa kutokupendezwa na tabia ya kaka yake. Basi kumbe H alianza kumkasirikia mdogo wake, na hapa Dalu akajaribu kumkumbusha mchizi kwamba Zina hana pa kukaa toka babake na mama yake walipofariki, kwani mjomba wake alimfukuza katika nyumba ya urithi. H akajaribu kukaza akimuuliza amejuaje hili. Bidada akamwambia kwamba alimwambia kila kitu mchana. Basi H akamwomba Dalu amfundishe Zina tabia nzuri, na Dalu akajitahidi kumwambia kwamba Zina atafanya kazi zake na kulipa deni. Kisha tunatupo nyakati za usiku ambapo H alikuwa amelala usingizi, lakini ghafla akaamshwa na kelele ya sauti ya juu kabisa ya television, ambapo Zina mtoto kishua ameshazoea kwa bize kutazama TV wakati wa usiku. Na hapa mchizi akawa anamfokea sana kwa kuwa anakula snacks zake, lakini Zina ndo kwanza alikuwa na waza utamu wa movie ambayo ilikuwa ikiendelea katika TV. Basi mchizi akamfokea sana akimwambia kwamba asirudie tena kula vitu vyake na pia apunguze kabisa sauti ya TV kwani inamsumbua na inamkata usingizi. Siku inayofuata asubuhi na mapema, Zina akaanza kulipia deni kwa kufanya kazi, na hapa H alimpatia kazi ya kusafisha viatu, jambo ambalo Dalu hakulipenda kwa kuwa anajua kabisa kwamba bidada hajui kufanya kazi yoyote na bila shaka angependa kumsaidia, lakini mwamba hakutaka kabisa kusikia hilo, na ili kumkomoa Zena akamtuma mdogo wake sokoni. Hapa lazima tu Zena ataiona dunia kuwa chungu. Muda mfupi baadaye kazi ya Zena ilikuwa imekamilika, lakini viatu vilikuwa bado ni vichafu mno, kwani bidada hajawahi kufanya kazi yoyote katika maisha yake. Basi mwamba akamfokea sana akimtaka arudie kazi ya kusafisha viatu. Sasa kutokana na kile ambacho H anamfanyia Zena, Dalu akamweka kikao, akamwomba sana aache kumsumbua na kumtesa bidada Zena, kwani ni mtu mzuri tu na asiyekuwa na tatizo. Lakini mwamba akawa bado hataki kumwelewa kabisa mdogo wake, akazidi kukazia kwamba anachokitaka ni deni lake liweze kulipiwa, lakini Dalu hakupendezwa kabisa na hii tabia. Sasa sini inatutupa siku inayofuata asubuhi mida ya saa 4 hivi. Dalu na H wote walikuwa kazini, lakini Zena alikuwa bado amelala. H akatima mpaka nyumbani akimpigia kelele ili kuweza kumwamsha, na hapa bidada akakasirika sana, kwani si vyema kumwamsha mtu kwa kelele. Bidada akaendelea kulala akisema kwamba leo hawezi kufanya kazi kabisa, eti mwili wake umechoka mno, hivyo anahitaji kupumzika. Lakini H akaendelea kumpigia kelele kumsumbua bidada aweze kuamka. Bidada Zena alipojaribu kuwa mkali, mwamba akamwambia kwamba naona una pesa sasa ya kunilipa. Hapo sasa Zena akachoka, maana hana hata 50. Basi H akamwambia kwamba anampa dakika 10 tu aweze kufika ofisini. Sasa Mungu si Hasumani, siku zinavyozidi kwenda mbele, Dalu akawa anafundisha Zena namna ya kutengeneza viatu taratibu kabisa. Zena akaanza kutabasamu kidogo, kwani siku ya leo Dalu alikuwa akimsaidia Zena kukamilisha kutengeneza kiatu ambacho kilikuwa ni kizuri mno, lakini H alikuwa hapendi kabisa kumwona bidada akiwa na furaha. Pale tu alipomkuta akifurahi, basi yeye alitumia nafasi hiyo kuweza kumfokea. Lakini kiatu alichokitengeneza Zena kilimvutia sana mteja kiasi cha kumfanya aweze kumwahidi kwamba atamtambulisha kwa marafiki zake, na si hivyo tu, familia yake yote itakuwa kija hapa kutengeneza viatu. Hata maokoto mwamba akapewa mengi kinoma zaidi hata ya bei ya kawaida ya viatu. Siku ya leo mwamba akafurahi kinoma noma, na hii ndio siku ambayo mwamba aliamua kuwa mwema kwa Zena, kwani aliamua kumpatia kiasi fulani kilichotokana na kazi aliyoifanya. Na hapa mrembo alikuwa akifurahia kinoma noma, kwani hakuwahi kutegemea kabisa kwamba kuna siku H ataweza kumfanyia wema. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba bidada alitumia pesa yote kutengeneza chakula, na akatumia triki ya kwamba ndani kulikuwa kuna nyoka ili mchizi aweze kula chakula chake. Na baada ya kushawishiwa kwa muda mrefu, mwamba akapiga mzigo. Mwamba alitaka kula kijiko kimoja kisha aondoke, lakini akajikuta amekula vijiko zaidi ya 20, yaani msosi ulimnogea. Sini inatutupa muda ambao H na Zina wamepata nafasi ya kuongea, na hapa H akawa anampatia pole sana bidada kwa kuwa alifiwa na wazazi wake. Na hii ndio siku ambayo H na Zina walipatana kabisa.
na siku inofuata Heche mwenyewe ndo akawa mwalimu wa kumfundisha Zina. Kwa sasa bidada Zina hana adui kabisa yani, na hata nyakati za usiku walikaa kwa pamoja wakidiskasi vitu mbalimbali kuhusu maisha. Na hapa Heche alikuwa akimuelezea Zina kwamba Dalu anatakiwa kurudi shuleni, lakini kwa bahati mbaya hana pesa kabisa ya kuweza kumsaidia mdogo wake aendelee na masomo. Na hapa bidada akamtaka awe na imani kwamba pesa itakuja, siku sio nyingi tu. Kiufupi Zina alikuwa akimfariji sana mchezi, akimtaka awe na amani ya moyo, kwani Mungu ataweza kushusha muujiza. Sasa siku moja hivi Heche akiwa amekaa na Zina anapiga stori, akatokea bidada mmoja hivi akisema kwamba ni mtu wa serikalini, na hapa anapitisha fomu ya mkopo ambayo kila mfanyabiashara mdogo anaweza kusaini na kujipatia pesa ya kukuza biashara yake. Lakini mwamba Heche alikuwa mkali kidogo, akisema kwamba pengine huyu dada anaweza akawatapeli, lakini kutokana na ushawishi wa Zina mshikaji akajikuta na saini, maana alikuwa ameshakataa pesa hivyo na zingeweza kuondoka. Na hutaamini, baada ya kusaini tu mchizi akapatiwa pesa nyingi kinoma, na hii ilikuwa zaidi ya milioni 100 kibongobongo. Basi mwamba akafurahi kinoma noma, kwani mambo yake sasa yatakwenda vizuri. Basi mwamba akajikuta na kumkumbatia sana Zina. Sasa kumbe Heche alikuwa na mchumba na bidada leo ndo anakuja nyumbani. Sasa huyu dada akija nyumbani kwa Heche basi anataka pesa, na akizipata huwa anaondoka. Tukio hili kwa kweli alikumpendeza sana bidada Zina, hivyo akaamua kujichenga. Lakini kiukweli Dalu hampendi kabisa girlfriend wa kaka yake, kwani amekuwa na tabia mbaya sana, anakuja na kuchukua pesa kisha anaondoka. Picha linaanza kazini, Heche anajisikia vibaya sana kila akimtazama bidada Zina. Huku nyumbani kumenoga, Dalu anaporudi tu anamkuta girlfriend wa kaka yake amekula wali na kutapakaza kila mahali, jambo ambalo lilimkasirisha sana Dalu. Yaani kiufupi hili ni dada ni la ovyo kinoma noma. Sasa muda mfupi baada ya Heche kurudi nyumbani, bidada akamuelezea matatizo yake yote, akamuuliza kwamba anadaiwa kodi ya nyumba, kwani pale anapokaa kodi imekwisha. Heche akamuuliza mbona ni kama nimekulipia kodi, siku sio nyingi. Yaani kiufupi huyu dada hampendi kabisa Heche, anachokipenda kutoka kwake ni pesa zake tu. Sasa kwa kuwa Dalu anajua tabia girlfriend kaka yake, akaanza kumfokea kwamba yeye mara zote akija hapa anataka tu pesa kisha anaondoka. Kinachosikitisha ni kwamba hajui hata boyfriend wake anafanya kazi gani na hata anafanya kazi sehemu gani. Yaani bidada hajawahi kufika kabisa kazini kwa mpenzi wake hata kumsaidia kwa chochote. Anachokijua yeye ni kuomba pesa na kisha akishaipata anaondoka. Yaani kiufupi Dalu aliamua kumtolea uvivu kabisa. Sasa kazini kwa Heche hakuna amani kabisa. Heche anaomba Zina msamaha kwa kuwa hajawahi kumwambia kwamba anaye girlfriend, na hii ikimaanisha kwamba mchizi ashaanza kumwelewa kabisa Zina, na kwa kuwa Zina anamkubali sana mwamba naye akajifanya kununa. Siku moja Dalu akamsikia girlfriend wa kaka yake akiwa anazungumza na mwanaume kwamba atampatia pesa muda si mrefu, na hapa Dalu akagundua kwamba girlfriend wa kaka yake anaye mwanaume mwingine. Basi haraka sana bidada akamwamsha kaka yake aweze kwenda kumsikia girlfriend wake, na hapa mwamba akatoka nje akamsikia vyema kabisa bidada, yaani alimsikia mwanzo mpaka mwisho. Bidada akajitahidi sana kulia ili kuweza kujitetea, lakini mwamba hakumwelewa kabisa yani. Akamfukuza nyumbani kwake akimtaka aondoke kabisa asije kumuona tena katika maisha yake. Na hapa Dalu akamletea mabegi yake yote nguo, na hapa maisha yao yakaendelea kama kawaida, tena wakiwa na furaha mno. Sini inatutupa mpaka siku ambayo Heche alikuwa akimtongoza Zena, na ndio ilikuwa wakati ambao mzee mmoja maarufu sana katika nchi ya Nigeria alitima mpaka ndani kwao. Huyu mzee anaitwa Abraham, na huyu sasa ndiye baba halisi kabisa wa Zena. Kumbe Zena alidanganya kwamba baba yake na mama yake wamefariki, na alidanganya jina lake, yeye aitwi Zina bali anaitwa Mariam. Basi bidada akachoka sana, kwani hakuamini kabisa kama baba yake angeweza kumpata. Sasa kitu kilichomchanganya Heche ni kumsikia baba yake na Zena akisema kwamba mtoto wake ameolewa. Hapo bidada akajitetea sana akisema kuwa hajaolewa, na hapa baba yake yupo kwa ajili ya kumchukua kumpeleka kwa mume wake. Basi mzee akamchukua mtoto wake na kuondoka naye. Ukweli ni kwamba mzee Abraham anamtaka mtoto wake aolewe
na mzee mwenzake, jambo ambalo Zena au Mariam hakulipenda kabisa, na ndiyo sekeseke pekee lilomfanya Mariam akimbia nyumbani kwa baba yake na kuelekea mtaani. Sasa kama unamkumbuka huyu dada ambaye mara ya kwanza alikuja nyumbani kwa Heche na alikuwa akijifanya kwamba eti ni mtu wa serikali amekuja kumpatia mkopo, lakini ukweli ni kwamba hakuwa kabisa mtu wa mkopo. Huyu yeye alikuwa ni mfanyakazi wa mzee Abraham, na ile siku Zina ama Mariam ndiye alimtuma alete pesa mpaka nyumbani kwa Heche. Hapa bidada akaelezea ukweli kwamba mzee Abraham anamtaka mtoto wake aweze kuolewa na mwanaume ambaye ni mkubwa kuliko yeye, mwanaume ambaye analingana na baba yake ama anayeweza kumzaa kabisa. Akampa taarifa Heche kwamba pengine Mariam akaolewa siku ya kesho. Kweli bwana, siku inayofuata Heche akatima mpaka nyumbani kwa mzee Abraham, na hapa mchizi akajaribu kuzungumza na mzee ili kuweza kumzuia kumwozesha mtoto wake kwa mtu asiyempenda. Wakiwa katikati ya mazungumzo, mfanyakazi anakuja kupa taarifa kwamba kuna kitu kimetokea sio kizuri, pengine ikawa Miriam amekwisha kujizuru kabisa. Wanafika huku pande za ndani, wanamkuta Mariam amekwisha kufloat, yani amekata moto. Lakini baada ya kumpeleka hospitalini hali yake inakaa sawa, na Heche alikuwa kando kando yake akimjali sana kwa kuwa anampenda kinomanoma. Na mwisho baba yake akamwomba sana msamaha mtoto wake kwa kumlazimisha kuweza kuolewa na mtu ambaye asiyempenda kabisa, kwani pengine angeweza kabisa kupoteza uhai wa mtoto wake. Na sasa Mariam akafurahi kinomanoma, na kisha mzigo unatutupa siku ambayo Mariam anarudi nyumbani kwa Heche, ambapo hapa linapigwa kumbatu la maana, kwani hawa walikuwa wakimsubiria kinoma noma, hasa kwa upande wa mwanetu Heche ambaye muda wote amekuwa akimpenda sana. Na stori yetu pendwa inamwonyesha Heche pamoja na Mariam wakiingia rasmi kwenye mahusiano, kwani hawa wamekuwa wakipendana kinoma noma. Ulikuwa na mimi Chris mwana wa W kutokea mwanzo mpaka mwisho. Kwa heshima ya huu mzigo, tafadhali shuka chini kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kuweka komenti yako huku ukiniambia umeuonaje huu mzigo. Mimi hapa nakupenda sana, hadi wakati mwingine, bye.